Ekonene. Ekonene. Episode 5. Tuna move. Na tunashukuru juu, like our first video to hit 1,000 views. Yeah. Lifika. Yeah. Tumefika 500 subscribers. Yeah. Yeah, so don't forget, kama kawaida, subscribe, like, hit the notification button. Tuna appreciate. Hizo zote. Tuna appreciate kabisa. Appreciate sana kwa zenye zitatupatia hiyo morali ya kurekod kila. Naanza kuona episodes 3 per week mkiendelea vizuri. Si ndio jo, tunashukuru kwa, because pia tuna have fun, unajua. Tuna have a blast yani. Because at least tuna get ku like express ourselves bila kuogopa. Yeah. Unajua, like we can talk about anything. So tuna appreciate the fact that you are here. Wanaitangati the Prophet Jay-Z, alisemanga you could have been anywhere in the world, but just to be here with us. But yes. Funny enough, mko nataka kuambia. Hiyo episode ya mwisho tulirecord. Yes. Haikuwa inanipatia hiyo feeling eti hiyo ndio itakuwa. Yeah. Itakari. Oh, ile the hip hop episode. Yeah. I was surprised, like you can never know. Au samaga, like you can never know what like people will relate to kabisa. Yeah. But I guess beyond the fact that when people think of Zach Mwafrika, they think of hip hop. Lakini we represent the culture. Najua ile design ya KRS-One, I am hip hop. So it's not just about the music, it's about everything. Najua. Na tuna appreciate. So check my comments kuona vile kunaenda. Wacha ni shout out pia best yangu fulani anajiita Dennis Gashanja. Kiwa masaidi za US, uga photographer moja mkali sana. Pia ni fan wa Manchester United. Big up. Yeah, so nasema yuko late to the party but he's here. Tuna appreciate. Alafu nikicheck my comments, nachiki Louis Ngugi alisema dope stuff. Tunashukuru. But something stood out. Kuna mtu anajiita Duncan Washington aliandika the joint and hip hop made me have a strong grounding in my faith. And that's Christianity. Much respect to Mwaf, Zach, Muki and all the guys behind Wapi. I still believe Mwafan is okoka but he runs away from that debate. Lakini nimekana mtu alikuwa ana inaitangwa nani, mchungaji bwana asifiwe. So story yako ya kuokoka ilianzaje na ulikuwa how old kwanza? Must have been I think 12. Hey. 12 juu. Sini kuambia hiyo story ya confirmation TZ, unabatizwa, then unabarikiwa. Yeah. Kubarikiwa inakuwa like a big ceremony. But before that, there's like a two-year training that you go through. So through hiyo training, tuko naenda hizo classes, Bible classes every evening. But you know, as usual, kuna kuwaga na ile, kisha ingia hiyo revelation, hiyo chapter ya revelation kwanza hivi, kuna kuwaga na scare tactics zingine mob, yani. Siku za mwisho zinakuja. Hii mazetu kwa tunaambiwa vile enye itabidi, because the dragon with the is coming. The seven-headed. Exactly. So ikabidi, so through hizo classes, hai nikaona pia, at 12. Nakaona pia hiyo spirit imenishika kiasi. So ni lakini so zinyamio lianza mabaraka shanta huko na zi asisi haikuwa hiyo. Hizo siku hazikuwa zimefika, hizi zilikuja juzi, hizi nikuja kuziona Nairobi zimekuwa from day one. Hiyo sio kushikwa na spirit alafu kwanza mabaraka shanta, hizo tulikuja kuziona baadaye. But huko hivyo hatukuwa na hizo, but tulikuwa na hiyo, yani ni strong faith. So with those 2 years, I know the beginning, na hapo katikati, the beginning was like ni mandatory classes. Hapo katikati ikakuwa serious. So even after those classes ended, I was still going now voluntary. Sababu nimeshikwa na hiyo spirit. Yeah. Then towards the end, adolescence. Because so that's where you meet the lady. Spirit kanza kufight na demons. Kanza kufight na demons. That's where you meet the lady. So, so I remember, kuna time wapo tukwa tuna. Lakini sasa, wacha to go back to history. Kwa 12 years old. So ukienda kupreach to an adult, unamwambia nini? Because mwina janeza kufukuza. Tika 12 years old, kakuja kunipreachia. So, neza kagongani, chapangoto, lakati uji. At that time, unacheki sisi, ndiyo tuna convert kukua. Yeah, so hatujaanza kupreach tuko kwa hizo ma lessons. Of course sasa nikitembea nikutana na mse kwa Bible, niko na Bible na try kumwambia vile the world is a wicked place, the end is near. But sasa remember we're in rural Tanzania. Hakuna yani
technology haijafika huko. Sidhani hata TV nilikuja kuonea huku. Yeah. Hii TV, yes, like yes, traditional TV. Movies tulikuwa tunaona zile once in a while church inaleta ka projector tunaonyesha. Male Moses. Yes, Samson. Viboko. Sijui kwa nini wakatuonyesha vitu kama hizo. Lakini zikuwa zinabamba. Nakumbukaga mimi nikiwa mtoi. Really used to look forward to hizo movie like KBC kwa nitaga movie za Jesus nini hapa alafu kuna time walikuwa na zi translate to Kiswa. So na kamlami kanapatiana kula sijui mwili wangu sijui nini kwa pale niko like sinacheki so it makes sense so that was the only experience we had with like something we can watch on screen so vituka news watu soma kwa gazeti nini nini so wewe unajua ni sina sasa. Mimi najua ni sina. Uko 12 years old. Niko 12. Una fight pia demons on this other side. Demons huko ma za adole. Za adole. Yeah. But sasa acha nikwambie kuna siku tulikuwa jioni. Sijui kama usha travel kutoka Nairobi kienda Mombasa ama Mombasa ukija Nairobi ifike around 5 p.m. Mali iko open. Uangalie the sky. Unaona gaina ka strange horizon, sana. Different colors. And ni beautiful. Okay, the white man atasema beautiful. Beautiful, but, yeah. But you can see everything, like, clearly. Yeah. So, tuko hapo kama watoto jioni, hiyo side yetu ya tizeni kwa gaivo. Tunacheza cheza, nini nini. I think mtu waka spot kitu. kwa sky. So, hiyo umetoka kusoma Revelation. Bas. Yeah. Ume spot kitu kwa sky. Ina come down. Yeah. I can of course curiosity yes you nini nini eh kidogo tunaona ya pili ya tatu zinaanza kuongezeka zinakuwa mob alafu zinashuka hivi down nini hizo bwana sasa hiyo hatujui ni nini watu wameanza kuona the end ile end tulikuwa tunaambiwa ndio hii sasa imefika Watu wanalia, watu wame kneel down, wana pray, watu adults pia. Adults, kwa wale wachaga wangu wana watch, wanajua hii inasemoga hivi. We are Lucia, meaning it's the end of the world. So watu wanalia, we are Lucia. Ni watu wengi na adults wanalia. Yeah, so inabidi tunabidi to join sasa. Maze zinashuka, zato na expect tufikie, zidu whatever zinafanya. Mchukulia muende heaven. Tuchukulia tuende heaven ama wale wana dead. Wale wanaenda hell, wende chini, wende nende juu. Kidogo zikaanza kudisappear. Watu bado wanalia. As in it's like serious, the whole village. Watu wanalia. Zikaanza kudisappear kwenda huko. So, of course, kuna watu wale wale fikiri, maybe prayer zao ndio zimefanya zikaenda huko. Zikapotea. Sasa kushia sasa shida hizo ni nini mko mbona? Hizo ni nini? Years later sasa unakuja kufikiria. Oh. Hot air balloons. Zilikuwa hot air balloons. Yeah, ni tourists walikuwa wanapiga round za Serengeti. I think upepo iko nini? Unajua au sema hot air balloon. Sasa ile kuna upepo si wewe ndio unaicontrol sasa. Inabidi mali itakufikisha ndio itakufikisha. Una try your best ku steer it but itakupeleka mali na kupeleka. So inakaa watu wale because hiyo ndio mara ya kwanza tuliziona na ndio mara ya mwisho. So niko sure mpaka wa leo watu wako huko kuna jioni nini. Mimi najua ni hot ya balloon juu nilipanda moja a few years ago hapo Amboseli. Masai Mara So mimi ndio najua ni hotel ya balloon but wale wasiwalibaki huko hao walikuwa naje tu dunia imeenda kuisha. Wow. Hiyo ni scary sana. Kitu fani ni mimi nishaifikiria kuokoka kweli. Sio ni gani nishaifikiria but nakumkaga nikiwa mtoi. After every paper nikishamaliza like tukifanya exams niko namaliza naandika God bless this paper. Is that the closest nishai come to kuokoka? Kuokoka I think the closest nishai come ni kuna time nikuwa na katia some preacher's daughter. I think kuna najua kwa preacher's daughter after mtaja kunini the innocent. So kuna kwa preacher's daughter nikuwa na try kukatia. Afu nafikini nilika meet wapi. Uta connect. Unafaa connect dots. Uta connect. So nisha ka meet wapi. So tunajua mi shida angu
mimi ni wale raya zinaitanga fuckboy. So of course mission yangu ilikuwa moja. Lakini sasa unajua ile ni the challenge like uni preacher's daughter, if I can convince a preacher's daughter anipatie mijo. Yaani ina push ego huku juu. So of course sinajua gatu zile zangu na make jokes juu ya religion kikakati ya kuzumi na kujaka mimi na kam zile na like niko confident so na make joke hivi kiko like that's crude so mpaka natrai kuambia juu na juu hey, juu yako I'll change my ways I'll whatever lakini jo nili ngoja kuzikulikuwa na ile natrai kuwa fake. Yeah. Ndio niweze kuhit, unajua. Yeah. But bado mimi ni mimi. Yeah, so kuna time kadha hata sijaisahau. Kuna time nyingine na kuna tulikuwa nilikuwa nimekufuata wewe na Muki. I think tulikuwa tumeenda hii. Kunaitwa nini place Crooked Q? Crooked Q. Yeah, hiyo ndio ilikuwa kana ma Ethiopian sama hiyo. Ah, hiyo ni Das. Mali nilikuwa nikicheza. Ulikuwa tulikuwa tunaenda Das. So kalikuwa kamekuja. So kamekuja siku sijaisahau yani. Nilika me too kwa hiyo yo club. Yaani kwa hizi records ni nini me too. Kwa kale wale wanatry kwa convince like as unajua nimekunoki sijui nini. Kaniambia like you don't even nini respect my faith the way sijui what nikashikilia mikono. Safu nikakaangalia mikono ilikuwa ndogo. Nikawa nakaambia na je mikono jo kuna vile naweza kupatia vitu za kushika. Sijaisahau hiyo siku. So of course hakuna vile nilipatiwa. The closest nilipatiwa ni kiss. So nashindwa kiss kwani am I 12? Unajua nile so I think you know the closest ni shake come to to story za kuokoka. Kuokoka. But nimeona garaya zina claim zimeokoka. Kuzuni kitu kwa interesting sana. Kwanza today mtumeokoka upata gabol sana. Sijikoshe na gayo. Kuzuni ma pastor manini sijui prayer what azicheka ginao made. Kuzinajua gako vulnerable wako sichi wana believe there is this perfect world where men sijui behave how. Yeah. So kuna kwa gana hizo zao. Yeah. In Nairobi I remember being taken to church a couple of times and it never materialized for me. So I was like, you know what? What am I doing this for? Nipale kwa church mara moja sana. Kwa sababu ile church ilikuja kuwa ya maseleb. Some celeb church. Oh, naikumbuka hii. Mavuno. Mavuno, Nipale kwa kitambo. Nipale kwa huko a few times. Oh, nakumbuka kuna time. Maseleb karibu watu wa Kenya walikuwa naendaga mavuno. Nipale kwa huko. Lafu jo kuna ira ya moja. Ira ya jo try forgive. Nakumbuka tulizitaja majuzi. Hizi ya kina Quincy jo. Ile finger of God jo. Zikapoteza tu kale ka dem hivyo. Yani ukifikiria ni juu ni dem alikuwa like at the top of her game. Sindio? Akaenda hapa me sacrifice everything for a dude called Quincy Timberlake. Yani hiyo jina tu pekee yake. Hiyo jina pekee yake ilikuwa inafakuka. Ni red flag. Man. Yeah. Alafu ni dem hapo ndio wasosa magati vile swaga tuna believe ati kuna dem hawezi katia. Hakuna dem hawezi katia. Uliona ngile raya? Quincy. Ilingizo le dem box. Raya zilikuwa zimekufa huo dem. Yeah. Lakini hakuna mtu alikuwa na guts kwa tunajua ga huyu. Huyu iko kwa league of our own. Premier League yani alafu ni Man City, Chelsea yani zile clubs ko juu. Tukakuja kupata hata sini ni yuko League 2 huku chini sijui Wycombe Wanderers. Yani tunajosema team zingine ile raya jo iliingizaje o Dembox. Unajua ni kitu moja ile sija believe. Nika end up ime mess life yake yote kabisa. So hiyo ni nene ingine ile yo, na hii pia lifanyaga ni kabili venye. Hakuna mtu yuko out of your league. Yeah. We jitete tu, akikubali. Akikataa, mekataa. Mi nilifuatilia preacher's daughter, I think ilikuwa miaka kanga. Miaka kaa tatu. I think ata more than 3 years. Niki try kuhit, siku hit. Nika move on, jo. Yeah. So inakuwaga hivo, jo. Mi pia inshallah ni lesson the hard way. Like, zile mtu ufuatilia for that long. It's better you don't hit it. It's better you end it hivyo because mazao unakuja kushinda. What the fuck was I doing? Ikuwagi worth it. Ikuwagi worth it. Because nikifikiria jo story ni alafu zile mtu uoniwa. Usha uoniwa na nigga. Mimi nishapitiaga kuna vitu mwa sana nishadu za ujinga juu ya madem. Zile muka kufikiria baadaye niko like what the fuck was I thinking. So kuna academy niko nakatia, niko na naishi Masaid za Ngara. So kwa ile place niliishi Ngara for very long. Ngara ilikuwa poa sana. Kwa karibu na Ghetto Radio, pia vile nitoka Ghetto Radio ilikuwa karibu na Nation Media Group. So hii bado ni siku za ghetto. So kuna siku nimeishia
na hiyo place yake ukiingia ilikuwa thin, yani nyingine thin kabisa. So ukidrive huko katikati ya nini hivi, so na drive nikakam nikapark nini nikakuja kaingia kwa ndai nika reverse tukaenda tukaishia kwa hao nini nini kalikuwa kama nipatia, but haikuwa all that, haikuwa memorable. So ili kwa Sunday flani ka try kaomba kasema no, of course na come from the school of no means no. So tuka chill tu. Sasa nikamwa nikukarudisha. Nikikarudisha sio nje iko ni thin ya kuingia hiyo place yao. Iko na ishi pale karibu na Museum Hill. Tunaingia hivi mtu wa miraba minane. Kisha tokea kiko like what? Who is that? Azikakanishuka ndai. Ninje kasema, who is that with you? Na chikinita inakuja. Mtu wangu na jambile mtu fikiri ati hawezi drive. Vila nili reverse. Nika ingia, nika, hepa. Alafu, yosi ni Sunday. Monday, nime chill tu kwa keja, around 4 PM hivi. Nasiki kurun, a strange number. Alafu nika pick. Kula like, yeo, Mwafrika. Jiku like, hey, who is this? Kanipatia jina hao. Like, hey, Have you fucked my woman? He's like, what's your woman's name? Kaniambia. Of course, niko nisha hit. But I'm like, no. Because niko nakumuka the ninja himself. Ni ninja ngine. Afu ilikuwa, work. That's the first nigga. Another nigga called me before ni hit. Kani call kuni threaten. Because niko na believe, mi ni fuck boy. Mi ni wangbega hatu nilikuwa fuck boy. Na nilikuwa proud. Siku ati, sina regrets. So ninja natrai katia manzi yao. Shani dungia ikanipatia the same speech ili nipigia from Nakuru. Sijatani inakanilituba zile text za ujinga ikaona. Ikachukua namba ikanipigia. Ikani threaten, ikaongea mbaya siju nini, nikikuja karibu na demu yangu siju nitakufanya nini nini nini. Na kujua wewe hunijui 10. Nikapatia hiyo ish like I think like 6 months later. Bado niliendelea tu kufuatilia. Sikuacha. Haikuwa wati. That's kitu nilikamu notice. Anything you're being threatened, it means omse wenye ni boring. Na hiyo boringness yake, I mean, because I'd never call a nigga. Only the call nigga jua dem. Siwezi. Yani, kuna zile, utaita toxic masculinity, you don't love her enough, no. No. Dem akisha decide. Also manga siju dem akimit mtu, siju in how many hours akisha decide. Si hours. Whatever. Yeah, wagatua, anajua huyu, da yake iko jikoni. So nilikuwa threatened na two niggas. If any of those niggas inawachi, itajua. Na wakikosa ya Museum Hill, lazima iku inajua. Alafu kosa ya Museum Hill ilikuwa sick. Juu nakumbuka Ian. Ian alikam kuniambia, alimit Karao. Karao, Ian ni mse flani kwa tunawakina ya Ghetto Radio. Alimit Karao flani. Alafu Karao kamambia, hey, unakuwa best na Mwafrika. Atimuambie, udem, tulikuwa tunamfuata. Pale Ngara, juu alikuwa nakatia demu ya mtu. Hii ninja ilikuwa inawaka kwa bank, juu ilikuwa na do, ilipa makarao zinifuate. What the f... Saa ilikuwa inafuata alafu inaona nakademu tofauti. Inaenda kuambia akademu, ati nimeonekana na mwingine, so si mpendi nini. So hii ndio alikam kuniambia hii shit. Ilikuwa scary, like what the fuck. Wow, okay. Like, unajua ukimess na demu, mtu wanga tu, hapa na hope ukimu ya tuwa mimi, kume risasi neza kuwa wanani. Which brings me to my next. Mi nisha swear. Sita wai kujipata kwa hawa ya demu. I don't care. Hata hata mi ka fuckboy. Yani kwa... Kitambo tulikuwa tunadu hivyo. Mi hata nikio, kwa demu, kuingi hati azi. Mi kile najuaga, tuke ile place Ngara, sunakunga place nikuwa na stay, kulikuwa na gate. Mawucho likuwa na like. Ukiingia tu hapo, saa nimeingi another country. Hiyo niko na diplomatic community yuko. Au neza chapwa. So kitu moja niko na believe ni, demu, to come back to her, lakini dem anafaa kukamu kwako, number one, alafu heshimu Mauchi. Every time, walete lunch, walete, ndiyo ninja kikuja pale, inatandikwa. Haitai kujua nini. Kwenda kwa nini. Nini happen kwa nini? Zii, ni stories tu nimekuwa nikisikia kwa maboys, wale si waganao, vitu zima happenia, siji, gani amethreateniwa, mwingine visu zimebebwa. Unisa dedisho ndani ya hawa ya demu. Kwa za ujui huo mzee anadunini kwa hiyo. Kuna niggas, waga ready to die for a girl. Yeah, stay understand. Like, I don't get it, man. Stay understand, especially like you're in your 20s. Usi wife wako, nika demu tu fulani. Hatume mnoki mpaka uko ready kuwa hatu. Hapana, wacha ikaye. Wacha ikaye. So, nini, lakini hiyo ni nini, hini rule moja napatia the young niggas. As in,
chukua dem enda naye kwako. Alafu respect mawochi. Kwa niwe mtu usikizanagi na mawochi. Because your time, if a nigga brings some shit, hao ndi wasa watatandika ira ya. Na wataitandika. So kukuna tisijui. But kwa unadharau mawochi, unazapata mawochi wako ndi wanakutania. Sasa yeah, wae. Wanakutania. Wako wakuma na chukua kama bibi za hatu. Kwa spada likuwa ka simple. Lize ninjas kwa najuaga like mimi. Hey, niki nini? Ah, nakam, naziachia kanjiva. Nakam, na daso, na zakaso, nini. Siko zina ni like sana. Hata nikinda gangara zikincheki. What is that issue? Siko, ah, ni moja yetu. Kwa zina kitu watu usahau. Sasa, hao ndo watu kuprotect. Yeah. Yeah, dukaneza kunukia. Jo, hapa inje kuna raya zingine zile. Ni raya za ajabu sana. Kwa sijui, they wameshindwa kuget madem, so yule mmoja wamepata. Mm. Inabaki huyo ndio wata protect na life yao. Hey, because hey, kuna wase ubie vifani na mademu. Hey, mu believe like in your 20s, mm, siko ubaya, lakini in your 20s, kachali, the last thing inafaa kuwa kwa maindi yako ni kusettle. Yeah. Because ukisettle in your 20s, especially early 20s, kachali, yeah, utakuwa the ninja in his 40s, 50s, 60s, huko anapatikana kwa hawa ya mtu mwingine. Ya mtu mwingine, yeah, yeah, yeah. Lakini ukiduizu mwujingo ukiwa young. Get it done with. Yeah, then that time nini imeanza kuenda chini. Hiyo libido. Unatulia. Unatulia. Unacheki. Kwa. So ya haikuwi ni story za nini juu. Yeah. Kuna ninja. Mazadidi viraisi. Kuzumi hizo alafu hii ninja miraba mine. Kitu fani ni sijuagi sura. Kuzumi nikuwa na hii nini hivi. Alafu ina move nini, so nafaa kuiona sura but naangalia nyuma nikiha. so nikaanza so kutana naye bado na yeah nza kana afi ni city blow ni hey, what happened 10 years ago too ni like nini job to because nisha move on but yeah like, but hiyo ninja ja move on but kuna ninja zingine wagatuza yeah, ajabu sana. Statute of limitation inaweza kwa ijapita so siwezi snitch juu ya vitu zingine. I don't think these bitches niggas iko na nini statute of limitation. Ninja ni za kula moto na yeye for 50 years. Yaani ile iwe kula moto alafu unapataga like I think my demo to wawili wali move on to other niggas. Yeah. Check it so like this whatever. Look ukiwa that insecure, I don't think unaweza keep them. Yeah. Kuna level nyingine ya insecurity ukiwa nayo ile like yeah. Yeah, unaona. So But sa, wacha nikuulize. Juku na wasemi wanaga ndio mse na demu wake. Amekupata na demu wake. Anafa kujamna ni wewe ama? Anafa kujamna demu yake. Sindio? Yeah, because mi sina deal yote na yani wewe. Because alafu mi nikikatia kitu fani nilikuanga like I have a boyfriend. Alafu na wambia like enta kuduya zile vitu hakufanyaji. So that I'm using this nigga as the reason to get yeah. Cheki, so shida ni wewe if you are doing hizo vitu kunishinda alafu unajiona jua if the other nigga is doing things you are not doing cuz yeah, hit once alafu asichukue simu yako yeah, inamaanisha the other nigga lakini as long as amerudi tena mara pili unajua hii nigga do your shit man alafu mademu waga cold hearted that's one of the things ile watu wajuagi like mademu akisha penda hii story vile nasema kama motema. Motema akisha ya moto. Akisha penda motema. Yeah. Mshia kwa situation ya nige ime call. Yeah. Na ukona deme ayo. Na iku ile side ingine iku romantic. Kuna ninja fulani jo. Statute of limitation, but yeah. Mshia kwa gana, wo dema likuwa cold jo. Ninja ilikuwa jo iku uko Iraq. Iku woo. Ninja iko wasi ya Afghanistan. Ilienda ikajoin. Imeenda ikajoin sije Navy sije nini iko huko. Dem anakol iko ndele na mimi tume chill tu. Iko I love you baba. Me the thinking about you. In Google face some bitches. Sasa shida ni pia mimi naweza kupata ni chance sasa hivi. Lakini unajadile mtu jiamini uko like ah mimi siwezi chezwa hivyo. Mimi nitajua mimi. lakini mademu aga cold. Hiyo ni kitu moja ile mtu yeah, kamkulan. Like au cold alafu unajua tunaikaga kwa pedestal fulani. Ile tunafikiria mtu hezi kuwa this cold. Because nonaga vile ninjas who risk everything yeah, for sex. Unapata kadema me risk everything. Because yeah, usha yupata kadem yuko na wewe. Like, you can do better than me. Ile like, zi una risk aje. Life yako jia. So na kama unapata tu nileza. Nileza, zi ninjas.
kuna bramuki anaitanga long loboko. Ni long loboko hiyo ni fanya mtu amekaa nao na shindwa niache kuz kuna vitu zile zimegigi sana kwa nini yako statue mbichi aso na sio ninja itajua cuz hiyo ninja screen inaweza jua hizi ni connect na huyo na inaweza connect hiyo so account za connect hiyo hiyo ni trick acha tuache story za madem. Acha tuange futa. Kwa hipo. Yo, hipo futa. Turudi futa. Turudi futa words. Kidogo. Yeah. Chelsea majuzi wameshinda Champions League. So hata mimi bidii ni congratulate ninja inaitwa Muki. Siku feel poa wangu hii tulim congratulate Ian kabla utupigie simu tuambie tuja congratulate. Oh by the so Ian tume congratulate lakini Pep Guardiola. Yeah. Huu msee, thoughts zako juu ya Pep ni nini? Fake. Yeah. Huu msee, kile kitu najamisha juu yake sana ni the fact that ame-infect. Nani, anaitwane huu msee yetu. Mikel Arteta. Mikel Arteta na hiyo tabia yake. Ya kutry kudu some strange experiments. Sijui kama ilikuwa ni kupanik. Juu yake si kupanik. Siezi, wasa wengi wanasema ati alipanik aka overthink. But he overthink not because ame panic. Ni wale wase utakaga. Wanafanya the odd thing. Ndio iki work out. Everyone out there is like, hey, this guy is brilliant. Yeah, yeah. We didn't think he would do this. You get it? So, hizo ndio vitu wakina Arteta ufanya. Na zina uthi because basically unafanya kitu kila mtu anaona is wrong. Hoping that it would work for that one. You're getting one out of 100 chances. Don't do it. Simple. Lakini miyo ninja, shidangu nao inakuwaga Africans. As in, according to me, with a gun to my head, mina believe Pep Guardiola hates Africans. Not black people, Africans. Yeah. Na the specific reason ni, umse, aliingia Barcelona, akapata Eto'o na Yaya Toure. And both were not good enough for him. Yeah. In what world is Eto'o not good enough? Alafu, in what world is Yaya Toure not good enough? Alafu hii ninja upate imeenda ikatoa Yaya. Yaya akatoka akaenda Man City. Man City legend. Kumbuka mabao za Yaya Man City. Hii ninja imekuja Man City. Yaya ni regular, imekaa imeanza kumweka kwa bench tena. Ihia nacho pia kwa hapo. I'm an African and I know what's happening. Dead press. Mtu wangu bench pia. Bench. Cheki vile ihia nacho under Brendan Rodgers. Alafu unacheki nani? Eto'o we know. Yeah. Eto'o alitoka Barcelona, alikuwa shashinda Champions League. Akaenda Inter. Akapata Mourinho, akashinda Champions League bado. Yeah. He was still good enough. Yeah. Lakini Yaya Toure is not good enough for you. Eto'o is not good enough for you. Yeah. Yani, kuna kitu. Eh, so kuna ile unapata as an African, one side niko mad it's Chelsea that has won. Yeah. But at least ile consolation iko nayo ni kuna msana chukia Africans ule cause sijui tulimfanyia nini. Like angalia Man City kuna any African player? Size I don't Mahrez but Mahrez ni Mwarabu. Mwarabu hata ukimwambia ni African atakwambia anaweza kwambia acha ujinga. Yeah, atakwambia acha ujinga. Mimi si African. Alafu mufi like Africans suko sawaga heshima sana. Hata tukibonga juu ya hip hop. Kulikuwa like funky like Africans in Africa. Hiyo ilikuwa ga De La Soul. Common. Yeah, ni common. You funky like Africans in Africa. Yeah, in France. Yeah. Yeah. Oh. Ile ngoma yake inaficha Erika Badu. As long as it's funky, all right. Okay. Oh. Yeah. Na pia nani pia? Raikon alikuwa anasemanga? Ile Raikon sasa hiyo ndio nataka. Funky like an African cab driver ama ilikuwa? Yes, like hiyo line nilisema lazima yani tukiwa ku interview mse lazima tumuulize hiyo story. Africans denying niggas out in yellow cabs must be like fuck waving their arms at Arabs. Like dude must be as fuck. That's cause I him lakini najua kitu waga interesting ama kitu ile najua uko hivi ni unapataga especially mtu akitoka Ocha alafu I come to airport alafu straight maju atakuwa ameoga ndio ameoga tu vizuri lakini an adult sweats more than a kid. Yeah, so since umeoga lakini kuna deodorant umetumia kuna ile sweat utakuwa nayo lazima sasa utrai kumagine 16 hour flight umefika kule New York
tunacheki ama umefika LA, LA itakuwa like even more than hiyo. Mm. So unafika kule ukiwa funky. Yeah. Alafu sasa ufike huko na usilan. Kwa sababu unajua lazima ulan ushinde. Like, hey, hizi ninja kwa nini hazi smelligi jasho? Yeah. Lazima kuwe kuna kitu tuna do. Yeah. Wacha nifanye. But so umeenda hapo. Yeah, unafikiri kuoga. Hauti kila sana do. Yeah. Fikiri kuoga ni the answer. Yeah. Uwizi. So inakuwa nini? Because Africans waga tuko. Lakini ninja ingine, ikamtufuta. Like, wangalia so many great African players have been there that why would you hate Africans? Najua. Yeah. Kama maybe unza pata pia ni the same thing. Hii tuliko na bonga ya manzia likatiwa. Maybe kuna kimu Afrika fulani. Kilikatia, yeah. But katia manzia yake. On that funky nini, me you find, yes, as a black person or as an African, will sweat, will smell, sweat nini. Yeah. But it cannot be compared with the white person. Motherfucker that doesn't shower. Holy sh! Kitu mwishi ndagwa nayo ni kuna ile unajua mlami like au unizaona dat. So kuna ude mnakumbuka pia sikuwa na mkatia. Sijuko ni au nikaliaga plastiki sana. So kuna ule raya zinajuaga. So chigiana online mwambia gatu. Mini mtuwa nikienda ata Pornhub. Ni Ebony. Zisinaga ita ni enda kuangalia plastic ya kazi gani. So kuna ude alikuwa metoka Italy I think. Anikuwa na muwana gail zilma saitha power 254. Alikuwa natembea gana open shoes. Miku ilikuwa chafu. Na every time ukimpata. Mguni chafu. Lafu nangalia like African girls wale wamevaa open shoes. Open shoes. Mguni safi. Exactly. Like what the fuck? Nani wamekuambia? Lafu shesike gai kuneo nini wako na fetish ya African sweat. Really? Eh, kuna hii ninja tu wata ni chome. Eh, kuna ninja tumoja tujai shout out. Inaitua Richie. Yeah. The yoga guy. I think Richie ndia liambia gai story. Richie kasi wale liambia story pole jo. Aisha niambia gai kuna ninja ikuwe inakatia mlami. No mlami yako nataka isioge. Akuwa na fraya geyo sweat. Jeez. Ndio napataga, ukiishia pahali unapata mlami kuna ninja fulani. Chafu hivi nini. Niyo, kuja Afrika. Sajan. Kwa vloga na mafetishi zingine za ajabu. Ajabu, wacha nikupatia story ingine basi. Mm. Kuna mse fulani. Spanish. Izo time kwa nishi side za Nairobi. Karibu na Nairobi Uni hapo. Mamlaka. Mm. So, niko na roommates wawili. Mm. Alafu, tukua tume get cages mob. Unacheki, hizo apartments za lecturers. Yeah. Walikuwa wamejengiwa SQs. But ziko kando kiasi. Mob. But wako wanazitumia, so wanazi rent out. Mm. So, me and my boys, tukua tumezi get katha. Alafu ule mse niko na stay naye mbuyu wake ni lecturer. So yeye alikuwa na keja tayari. Mm. Yeah, kwanza shout outs to Daddy Freddy. Freddy alikuwa mtu wa nguvu sana. Yeah, yeah. Hiyo time nafikiri nilika hapo kwake for almost like a year bila kumchotea kozi nilikuwa ni keja yao. Yeah, yeah. So ilikuwa some really nice bedsitter. Ilikuwa kali. But shida hiyo place ilikuwa ni steamer na maji. So most of the houses hazikuwa na maji. Yetu ilikuwa na maji juu. Mi na Freddy tuko tunalipa kakea teka fulani. Anaenda kana tujazia tanki yetu maji. Yeah. So weekend ilikuwa, that's the hangout spot. Wasa wanakamu asubuhi, breakfast, nini. So kuna siku wama boys wamekama. Boys wangu wengine wakona kamlami fulani beste yao. Wao walikuwa naishi YWCA kwa hizo mahouse kwa hapo hivyo. Ka Spanish flani. Yeah, ka Spanish flani. So watu walienda out last night hivi, kurudi, wakalala kila mtu kwa keja yake. But asubuhi wanakamu breakfast na kudoya maji ya kuoga. So watu wangu, so it's like a gold rush. Wasa wanakimbia kwa shower kuoga. So wacheki kila mtu ataki maji ishe. But so these boys are looking out for their white friend like Alejandro. Alejandro ndio pia yeye asihate. Excuse me. Ambi Alejandro ni aje, si rush in before the water is finished. Alejandro anauliza what at he take a shower like, but I showered last week. Yaoni yaoni aja. But I showered last week. How many years?
watu waliangalia. Yani kitu moja wagafani sana. Kwa sababu umesema hii story imenikumbusha mimi najua nini ma best wangu unless itakupaint in bad light. Musa mama jina zao. So kuna best yangu pia fulani anaitwa Hagai, yuko based in the UK. Akaniambia hiyo story. Hata watu ni wachafu. Anaambia tu hizi Israel ni chafu. Na hiyo ni like I shared last week cuz me nonaga hata nikika like 2 days hivi unafeel uko must yani unaona ile na hata sisi it's not actually 2 days ile tuseme kuna njeve so umeoga leo asubuhi alafu the next day maybe umeamka mapema ukahepa pale by time inafika jioni huko umeshao kula cuz kuna zile hata dio hezi saidia kuna ile must so guy hiyo za Aisha wa last week. Ndiyo maana sawa unuhusikia wakinyeshewa. Uwezi kakaribu na ye. Nukakaa ngombe. Jile nini? I've stayed with those people. Tukotuna having like some exchange students. Wakona karibu na sisi. So some of them walikuwa normal humans. But akina Armando Alejandro. I showered last week. Yeah. Hey, because yo nini, nikona jio inanikumbisha nikiwa mtoi, vile kwa nakatanga kuoga. Hai. Hamadha kwa ndaa kujua aja. Sijui kwa nini, mlikuwa gana hizo, because siri kata kuoga, threat ilikuwa, nitaenda kuosha inje. Kwa sunga chiki mamadha, unapata kuwaka plot, hivi unapata ninja ijaoga. Madhawa menda nao pale inja. Jo ina suguliwa. Si ilikuwa ni grandmother. So si atukuwaka na excuse. Atukuwa tunapelekwa kuwashwa. Ilikuwa ni kiboko. Cause sisi yenye, mino kazini yangu mwingine tulikuwa notorious. Yani. Ile tukienda kucheza na watu wengine tukirudi. Utafikiri wao walikuwa wanacheza kwa mattress. Alafu si tulikuwa tunacheza. Yeah. So inabidi tunawashwa tukaoge. So hakukuwa na hiyo 30 siyo utaoshwa. Uliko kikama hivi uangalie tu vile ile macho umeangaliwa nayo hivi unajua what you've done. Unajiangalia na yenyewe inahitaji kwenda kuoga. Alafu unajua kuna zile ninja hazijuagi seko. Seko kuna kuoga na raya chafu. Unakuwa ile vile uko na bonga juu ya kuchekiwa kola hivi. So imenikumbusha tukiwa siku kuna ira ya moja ilikuwa refu. Hii sasa sitaisema jina kwa zinaenda kuipaint na bad light. Na ilikuwa inapendaga kushika wasee hii. So inakaa mavuno nje ni refu kushika. So ikikushika hivi uko na indirect line yani na the source of danger. Yani unachapwa na jasho ya 3 weeks ago. Wow. Excuse me. Kuzuna japia nini shida ya boarding. Siwezi mati mini kwa naoga every day. Of course pia mini kwa like a funky nigga. Like hiyo sikuwa that funky. Kuzuna mini kumisha pia kuna kadeo nikuwa natrike kuingiza box hizo siku. Kalikuwa older kunishinda. So nikushua kalikuwa kana nishinda hii. This funky nigga inatraya aje kuingia huku. Mi nafikiri yangu mostly itakuwa ni story ya Dio high school. Because by then, for some reason, Sidhani can't go on to me a deodorant. Yeah. Not but, for some reason, yeah. It's like the average Africa. Yeah. Yeah. But sa, kwetu ilikuwa yani ni a must kuoga every day kwa sababu. First ile maji nikuwa naoga nayo, nikuwa naonekana ni chafu. Because si nikuambia, first year of Seko, nilikuwa chuo inaitwa Mbita High School. I swear that school. I go on the bathrooms. So kuoga nilikuwa mnaenda kwa lake. Yeah. Zile za wacha na zituwaga. Yeah, at 5 p.m. gates zinafunguliwa, mnaenda kwa lake kuoga. So ilikuwa every 5 p.m. Unaona watu wakitoka tu wameshikilia nini. So you can't escape it. Na waga traumatizing. Yon diyo nini kitu moja ile mtu ajai. Sijika bado wacha za wajaka ziko the same hivo. Because size I'm much older. But the first thing mkono kuna shutuka ni unawashutukia raya zinaoga hii saidi alafu madame ni ile saidi. Madame na tumba idem tunamanisha mamadha. So na chikifudhi uko like, hey! Kwanza mimi fudhi zina suguli huko kwa kona. Kona huko hivo. And then, man, ilikuwa traumatizing to some extent. Like, that was my first experience kuwa na like 100 niggas mkoko kwa place moja mnaoga hivi. Alafu, wase waocha generally ni wakubwa. Form 1 but ni kama mbuyu. So I'm there like a tiny ninja. I'm like... Asi unajua ni mambuyu, ni mambuyu. Ni mambuyu, sindiyo? Wase waocha, unajua ile nini. Stories about certificate hakuna nini. So ninja wambuwa gatu miaka zao. Like you are 15. So ninja iko 22.
Because hata ukionaga mukumbukaga nikiwa seko, kuna ninja pia iko imetoka Ocha hivi alafu sija bado ijui story vila Sobonga nai. So nika by accident kaita mse. Ah, cheki huu mse! Unaita nani mze? Nikona hii. Hii lazima ujue. Na kuna ile ninja, kuna ninja unaweza ona. Huko 15. Unajiangalia lakini kuna ile bone structure unazoona yani ile hata nini zile designs za anthropologist akiangalia ile bone structure anaona zi hii ninja si 15 but unajua Musa Maga can't knock anyone's hustle kama vile mwanaga mafalas kitag African footballers and oh he's not hata ninja zinasema pate is not 27 whatever we know he's not 27 but he's African unajua like he can still play. It's white people will come up na history at theater. If he can still play, play. Yeah, ni ile naweza ile naweza zusha tu ni ile ya kuna mse fulani tulikoga naye. Chuo sichukulia vibaya. Kuna mse tulikoga naye chuo alikuwa anaenda kucheza hizo under 12. Oh, hiyo ni too much. Alienda kucheza hizo under 12 kama mara 4. Yeah, tukiwa akiwa form 1 niko nasikia bado anaenda under 12. Tumemaliza chuo bado anaenda under 12. Wazee walikuwa na mwenjoy tu kuna siku ataenda hivi passport yake ifanye ma computer zi explode. Kwa under 12. Eh, alafu yeye anaenda kucheza ball. Patia nini? Kama hivi kwa under 12 ndio kaliana akapatia katuletea shida. Mwenye alikuwa ni mse mdogo. Alikuwa mse mdogo. Kimuona. But of course, you know, under 12. Tuko naye high school. Yeah. So alikuwa anateka advantage. Basi unajua ni ile kutry, inaitwa kutry kuescape poverty. Unajua it's by all means necessary. So mu understand kwa nini wase waga wana reduce age. Lakini unajua kuna zile vitu za age nini. Kauli chiki kukona hii clip ilikuwa kamse fulani kakitry kuingia Brito. Kama Nigeria kisema iko 15 years old. Yeah. He's an orphan. Ninja jo ina kaiko kadhate. Anaweza kadhate 5 ka 40 hapo. You like I'm 15. Na funny enough iliingia. At least according to nini ya Brito. Like Los Zabrito, any unaccompanied like person under 15 years old lazy rudishwa ana kufa kukubaliwa kuingia. So ninja ilikubaliwa kuingia. Wow. Sasa shida ni uko una claim uko 15. So fai kuna katia. Kwa hapo na muscles zako inabidi hizi miaka 3 kabla uko an adult. Mtu wangu uko peke yako je. Hakuna excuse. Hakuna mtu anatry kukatia hapa. Ama saa uweka pedophile which is now mind yako pia kaita kuwa law kwa hivyo. So kuna zile watu utawaga tu za ovyo yani. Wow. Unajua. So hiyo ni eka nene. History tumeanza na stories za kuokoka, tukienda kwa stories za madem, tukienda kwa stories za futa. We are all over the place, man. Hey. All over the place, like hitu nasamanga eka nene. Eka nene. So kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button. Tumefikisha 500 subscribers, tuna shukuru kabisa. See, yeah. We take you for granted. Yeah. So kama 500, unaweza kuget my 500 besters. Best moja moja kila moja. Kisha hiyo thao. Kuzi nini, si hatu tunajisifu bati content yetu, utapata watu wanakupatia kitu raw hivi vile tunakupatia. Si tukumbia tu vitu zinatufanyikia. Na hata kaa pia ni msu uliko na tuwatch na umenu kidemi yako mpaka uko ready kupigia raya simu. At least jua si tumeritaa, si musha rita. Sikuizi nimetulia. Kwa fuckboy inakuwa kafan in your 20s. In your 20s, kishafika hii area maze. Inakuwa. Hii area yetu hile. Inafika ga level fulani hiyo nini inaisha tu hiyo taki inaisha lasa kitu wagafani ni sima boy taki kienda chini mademi enda juu hapo sasa ndio unapata unapigia watu si ile the sins of the father shall visit the children. So hii ni the sins of the children shall visit the father. So umezeka jo taizako eni na ala. Na hii takuwa ngumu kupigia rayasi. Kwa za raenza bambika. Mwafu nini? Mwafu ni he? Iko nini? Iko nini? Iko nini? Iko nini? Poa poa. Iko nini? Iko nini?